السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo kwamba ameneemesha juu yetu sisi, kiwemo neema kubwa kuliko neema zote, neema ya Uislamu, kwa neema ya afya, kwa neema ya uhai na neema nyingi ambazo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katujalia. Kwa uchache tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kusema alhamdulillah. Rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad pamoja na ahli zake na masahaba wake na wote wenye kumfuata kwa kufanya mema mpaka siku ya kiyama. Tukiendelea na darasa yetu kuhusiana na ahkam ambazo kwamba zinaambatana na ibada hii tukufu ambayo kwamba tumeikaribia, ibada ya saum. Jana baada ya kuwa tulizungumzia kuhusu wale ambao kwamba ni wajibu kwa wao kufunga, jana tuliwazungumzia wale ambao kwamba sheria imewapa ruhusa kutofunga siku katika Ramadhani au masiku katika Ramadhani. Tukaahidi ya kuwa leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuzungumzia arkanu saum, zile nguzo za saum. Kwa kuwa saum ni ibada, na ibada inakuwa na nguzo zake, inakuwa na sharti zake, na ili mimi na wewe tuweze kutekeleza ibada hii ya saum kwa namna inayofaa, itatubidi kujikumbusha au itatubidi sisi kujifunza nguzo zake ambazo kwamba zinaambatana na ibada ya saum. Kwa sababu siku zote tunatakiwa mimi na wewe tuwe na bidii ya kutafuta ilmu, na ilmu ambayo kwamba inahusiana na ibada ni muhimu zaidi. Kwa sababu ibada yote itakapofanywa bila ya ujuzi au ya ilmu ya kutekeleza ibada hiyo, basi ibada kama hiyo itakuwa haina natija yoyote au haitotakabaliwa. Na ndio maana ulama wakatuambia neno ilmu ndani yake kumejengeka na herufi tatu. Kuna ain na kuna lam na kuna mim. Wakasema ain ina maana ya atshan, yani mtu atakiwa kuwa na kiu ya kutafuta ilmu ili kuweza kutambua namna ambayo kwamba ataweza kutekeleza ibada. Na ilmu vile vile ina sifa nyingine, lam, lawam. Mtu mwenye kutafuta ilmu mara nyingi anakuwa na lawama, mbona leo sijaongeza kitu? Na herufi ya tatu ni mim ambayo kwamba ni mutamakkin. Mtu mwenye kutafuta ilmu anatakiwa kuwa ni mtu awe ni mwenye kumakinika, awe na utulivu wa kisawasawa. Sasa nguzo za ibada ya saum tuambiwa kwanza tuelewe, manake kila neno linapotumika huwa linakuja kueleweka kwa maana tofauti. Kuna maana ya kilugha na kuna maana ya kisheria. Kwa hivyo tunaposema rukn, neno rukn, nguzo, ni neno la Kiarabu, litakuwa lina maana gani? Wasema maana ya rukn ni janibu shay'in aqwa,
Kilugha maana ya nguzo au ruknu ni upande wa nguvu katika kitu fulani. Ndio maana ya nguzo, upande wa nguvu katika kitu fulani. Janibu shay aqwa, ndio maana ya nguzo katika lugha. Na maana ya lugha mara siku zote huwa ina maana pana kuliko maana nyinginezo. Ama maana ya kisheria istilahan, ambayo kwamba ndio tunayokusudia, asema ruknu juz'un min al-mahiyya la tatahaqqaqu illa bihi. Maana ya nguzo kisheria ni kifungu katika kitu, hakiwezi patikana kile kitu bila ya kitu hicho. Ni kifungu katika kitu, hakiwezi patikana kile kitu bila ya hicho kifungu. Ina maana ya kuwa hizi nguzo za saum, ili saum iwe itahesabika kuwa ni saum, iwe itahesabika kuwa imepatikana, basi kuna zile nguzo ambazo kwamba ikiwa ni moja, ikiwa ni mbili, ikiwa ni tatu au zaidi, itakuwa saum haitoitwa saum ikiwa itakosekana hizo nguzo zote. Kwa hivyo hapa tuelezwa nguzo za saum ni nguzo tatu. Na katika fikhi ya al-Imam Shafi unaweza pengine ukastaajabu, mbona hapa tumetumia ruknu, kwa vitabu zingine zimetumia faradh, kwa vitabu zingine zimetumia wajib. Ruknu na faradh na wajib katika fikhi ya al-Imam Shafi huwa zinakuwa na maana moja. Ruknu ndo hiyo faradhi, ruknu ndo hiyo wajib, isipokuwa katika mlango wa haji ndo wajib inakuwa ina maana yake na faradhi inakuwa ina maana yake. Lakini katika milango nyingine yote, kama katika mlango huu wa saum, ruknu inapotumika ama faradhi inapotumika ama wajib inapotumika, basi zote zinakuwa na maana moja ya ulazima. Kwa hivyo unaweza ona katika kitabu kingine pengine imeandikwa faradhi za saum, ama mambo ya wajibu ya saum, na ukayakuta ni haya ambayo kwamba tutayataja hapa ametumia neno ruknu. Na tushaeleza kuwa ibada, maana ya ruknu ni kitu ambacho kwamba lazima kipatikane ili kile kilichokusudiwa kiweze kupatikana. Kwa hivyo saum iko na nguzo tatu. Nguzo ya kwanza ni as-saim, apatikane yule mwenye kufunga. As-saim ni yule mwenye kutekeleza ibada ya saum. Nguzo ya pili ni an-niyya, ipatikane nia. Na nguzo ya tatu imsaku anil mufattirat, ni kujiepusha na zile vitu ambazo kwamba zinaharibu saum. Kwa vitabu vingine utakuta pengine ameandika nguzo ni mbili, ni nia na kujizuia na vile vinavyoharibu saum. Sasa hizo nia haiwezi patikana na vinavyoharibu saumu haziwezi patikana bila ya kupatikana mwenye kufunga. Kwa hivyo itakuwa nguzo za saumu kwanza apatikane mwenye kufunga, na tushaeleza uwajibu wa kufunga ni wajibu kwa nani. Kwa hivyo huyo mwenye uwajibu huyo ndio mwenye kufunga. Nguzo ya kwanza imepatikana. Nguzo ya pili ambayo kwamba inatakiwa ipatikane ni an-niyya. Nia maana yake katika lugha anasema al-qasdu wal-azmu ala fi'li shay. Kwa maana ya lugha, nia ni kukusudia na kuweka maazimio ya kufanya jambo. Ama katika maana ya kisheria ametuambia kasdu shay ni kule kukusudia kitu muqtarinan bifi'lihi, ukiwa kumefuatana na kukitekeleza. Na hapa kufuatana kwa kutekeleza, akatueleza ulama, hii ni katika ibada nyingine isipokuwa katika ibada ya saum. Mfano, katika ibada ya swala, ukiweka nia ya swala, hauwezi kuweka nia ya swala kabla ile wakati wa swala haujafika. Hauwezi kuweka nia
ya swala kabla ile wakati wa swala hujafika, kabla hujasimama kwa ajili ya kutekeleza swala. Kwa hivyo kwa swala inakuwa ile nia inakuja, alafu moja kwa moja inafuatana na kile kitendo au ile swala. Ama katika masala ya saum, ile nia inakuja mbele. Utakuja kuona nia ya saum inatakiwa kuja vipi, inakuja mbele. Hawa katueleza wa hiya azmul qalbi ala sawmi imtithalan li amri Allah azza wa jalla. Maana nyingine nia ni kuweka maazimio kwa moyo kwa ajili ya kutekeleza ibada ya saum, kwa ajili ya kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, au taqarruban ilayhi, au kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na nia ni nguzo ambayo kwamba ni nguzo muhimu katika kila ibada, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika amali zote, vitendo vyote huzingatiwa nia, huangaliwa ile nia. Na nia inavyoeleweka, tumeambiwa mahallu niyati alqalb, mahala pania ni katika moyo, mahala pania ni katika moyo. Ama katika madhhab ya al-Imam Shafi, wote wamekubaliana kuwa mahala pania ni katika moyo. Akiweka mtu nia moyoni mwake kuwa na kusudia katika moyo wake na kusudia kufunga kesho mwezi wa Ramadhani, basi ameweka katika moyo wake ile nia, itakuwa iko sawa. Ama katika madhhab ya al-Imam Shafi'i, wakaja wakasema yusannu talaffudhu binniyati i'anatan lilqalb. Asema Imam an-Nawawi, ni sunna kutamka nia kwa ajili ya kusaidia ule moyo, sio lazima. Nia mahala pake, tunaanza katika asli pale juu, nia mahala pake ni katika nini? Ni katika moyo. Kwa Imamu Shafi ndo wakaja wakasema pia ni sunna kuitamka, na hii pia katika Imamu Ibn al-Hajar al-Haythami, hawa ni katika maulama wa madhhabi ya Imamu Shafi, wakatueleza kule kutamka nia ni sunna kwa ajili ya kusaidia moyo kuhudhurisha ile nia. Ama nukta ya mwisho katika nia ni tutambue kuwa nia ni lazima, na mahala pa nia ni katika moyo, wala hakuna ulazima wa kuitamka. Katika madhhabi ya Imamu Shafi wamesema ni sunna kutamka, lakini wote wamekubaliana mahala pa nia ni katika moyo. Kwa hivyo tusizozane kwa kuwa huyu yuatamkania na huyu hatamki, lakini asli ni kuwa wote lazima waweke nia, na mahala pa nia ni katika moyo. Sasa nia katika ibada hii ya somo, tumesema nia ya ibada ya somo imegawanyika mara mbili. Kuna somo ambayo kwamba ni ya faradhi, na somo ya faradhi pia si ya Ramadhani peke yake. Yaweza kuwa mtu anadhania kuwa saumu ya lazima ni ya Ramadhani peke yake. La, Ramadhani ni saumu ya lazima. Kuna na saumu ya lazima nyingine, saumu ya nadhiri. Ameweka mtu nadhiri, akipatikaniwa na jambo fulani atafanya hivi, ameweka nadhiri. Ile saumu ya nadhiri ni saumu ya faradhi. Na kuna na saumu ya qadha. Wale watu tumesema wana udhuru katika Ramadhani, wakakosa kufunga, baada ya kukamilika Ramadhani wakaja kulipa, ile saumu ya qadha ya kulipa Ramadhani vile vile inakuwa ni saumu ya lazima. Kwa hivyo hizi zote, saumu ya Ramadhani, saumu ya nadhiri na mfano wa saumu ya qadha, hizi zinaitwa saumu ya faradhi. Na sharti ya nia yake, kwanza tumekubaliana kuwa nia ni lazima. Sharti ya nia yake lazima ipatikane usiku, lazima ipatikane ile nia usiku. Tunajua saum itaanza pale alfajiri ya kweli inapoanza.
Alfajiri ya kweli inapoingia ndo ibada ya saumu inaanza. Kwa hivyo nia ya ibada ya saumu lazima ipatikane. Ibada ya saumu ya faradhi lazima nia yake ipatikane usiku, kwa dalili ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu. Yule ambaye kwamba hata lalisha ile nia kabla, ile nia ya saumu kabla ya alfajiri, basi huyu atakuwa hana nini? Atakuwa hana saumu. Kwa hivyo kwa saumu ya lazima, fa idha kana saumu fardhan faniyatu tajibu bilailin qabla alfajri, basi ile nia lazima ipatikane usiku kabla ya alfajiri. Hapa tutataja tu kauli mbili kulingana na madhhab ya al-Imam Shafi. Twajua Ramadhani itakuwa ima siku 29 ama siku 30. Hakuna 31 wala hakuna 28. Sasa hizi siku 29 au siku 30 zitakuwa ni siku za saumu. Kwa madhhab ya Imam Shafi lazima kutiania katika kila usiku. Mfano, ikiwa kesho tofaa kufunga kwa njia ya mfano, basi nia lazima ije usiku wa leo. Na kwa kila siku ya Ramadhani lazima ile nia ipatikane usiku. Ikiwa nia itakosekana usiku, basi yule mtu akiamka na hajaweka nia usiku, ile siku atakaa tu kama mwenye kufunga, lakini ile siku itakuwa haikuhesabiwa, itabidi aje kuilipa. Asiseme kwa sababu sikuweka nia basi wacha nile nitakuja kulipa, la. Ile siku haitohesabika kwa sababu sharti au nguzo msingi muhimu ambao kwamba ni nia hakuweka katika usiku, basi ile saumu yake itakuwa haikuswihi. Atakaa, atafanya kitu inaitwa imsak, atajizuia kwa ule mchana wote, lakini ile siku atahesabu kuwa ni deni. Kwa hivyo kwa madhhabi ya al-Imam Shafi lazima ile nia ipatikane katika kila usiku. Ama kwa madhhabi ya al-Imam al-Malik, Imam al-Malik yeye anasema waweza ukatia nia moja mwanzo wa Ramadhani ule usiku, ukaweka nia ya kufunga mwezi wote wa Ramadhani. Lakini na yeye akarudi akasema, Imam Malik amesema waweza ukatia nia moja mwanzo wa Ramadhani ikatosheleza zile siku, lakini akasema lakini ni sunna kutia nia katika kila usiku ya Ramadhani. Na Imam Shafi kinyume chake akasema kila usiku ya Ramadhani ni lazima kutia nia, lakini vile vile ni sunna kutia nia usiku wa kwanza wa Ramadhani kwa ajili ya saumu yote ya Ramadhani. Kwa hivyo nafikiri tunaona tofauti ya hawa maimamu wawili. Kwa hivyo madhhabi ya al-Imam Shafi ni kuweka nia katika kila usiku wa Ramadhani. Kwa hivyo hiyo ni nguzo ya pili katika nguzo za saumu. Amepatikana mwenye kufunga na vile vile imepatikana na nia. Sasa kunakuja nguzo ya tatu, imsaku anil mufattirat, kujizuia na zile vitu zinazoharibu saumu ama mubtilatu saumu, mambo yanayofunguza saumu, yanayoharibu saumu. Inshallah Allah subhanahu wa ta'ala akituafikia katika darasa inayofuatia tutakuja kuzungumzia zile vitu ambazo kwamba zinaharibu saumu. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.